Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Haya ni baadhi ya matukio ya kuhuzunisha zaidi yaliyotokea kwenye mkesha wa mwaka mpya. Moto mkubwa ulizuka katika saa za alfajiri ya siku ya mwaka mpya na kulikumba kanisa la kihistoria la Vondel Church lililopo ndani ya Vondel Park jijini Amsterdam, Holanzi, na kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa jiji hilo. Vikosi vya zimamoto vilipokea taarifa ya dharura mapema na kufika katika eneo la tukio kwa haraka, vikianza mapambano makali ya kuzima moto huo uliokuwa ukienea kwa kasi. Kwa mujibu wa mashuhuda, miale ya moto ilionekana ikitokea kwenye sehemu ya juu ya kanisa kabla ya kuumiza mnara wake, huku moshi mzito mweusi ukifunika anga la eneo hilo. Video na picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha ukubwa wa tukio hilo, hali iliyozua hofu na maswali kuhusu hatima ya jengo hilo la kihistoria lenye umuhimu mkubwa wa kiutamaduni. Mamlaka za jiji zilichukua hatua za haraka kufunga barabara zinazoungua Vondel Park na kuondoa watu waliokuwa karibu na eneo la tukio kwa ajili ya usalama wao. Zimamoto zilitumia vifaa maalum ikiwemo ngazi ndefu na maji kwa wingi kudhibiti moto huo, kuzuia usisambae kwenye miti na majengo mengine yaliyo karibu na bustani hiyo maarufu. Hadi kufikia wakati moto unawekwa chini ya udhibiti, hakukuwa na taarifa za majeruhi zilizothibitishwa. Hivyo mamlaka zilieleza kuwa uchunguzi wa kina utaanza mara moja ili kubaini chanzo cha moto huo, huku wataalamu wa uhifadhi wakitarajiwa kutathmini kiwango cha uharibifu ulioikumba kanisa la Vondel Church ambalo limekuwa sehemu muhimu ya historia urithi wa jiji la Amsterdam kwa miaka mingi. Tukio jingine nalo la kusikitisha ni hili. Mlipuko mkubwa ulitokea mapema alfajiri umeikumba Bali Constellation katika kituo cha kuteleza kwenye barafu ya Crans-Montana nchini Uswizi na kusababisha vifo vya takriban watu 40 huku wengine karibu 100 wakijeruhiwa, maafisa wamesema. Wengi wa majeruhi walipata majeraha makubwa ya kuungua, hali iliyolazimu matibabu ya haraka. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mlipuko huo ulitokea takriban saa 1:30 asubuhi kwa saa za eneo, wakati waadhimishaji walipokuwa wakisherehekea kuanza kwa mwaka 2026 ndani ya baa hiyo iliyokuwa imejaa watu. Baada ya mlipuko, moto ulizuka na kusambaa kwa haraka na kusababisha taharuki miongoni mwa waliokuwepo. Huduma za dharura ziliitikia tukio hilo kwa kasi kubwa, zikihusisha helikopta za uokoaji, ambulance na vikosi vya zimamoto. Waathirika walipelekwa katika hospitali mbalimbali za eneo hilo na miji ya jirani kwa matibabu, huku baadhi yao wakihamishwa kwa ndege kutokana na uzito wa majeraha. Mamlaka za Uswizi zimesema uchunguzi umeanza ili kubaini chanzo cha mlipuko huo. Kwa sasa eneo la tukio limefungwa kwa umma na shughuli za uokoaji pamoja na uchunguzi wa kitaalamu zinaendelea. Maafisa wamewataka wananchi kuwa watulivu na kuruhusu vyombo husika kufanya kazi yao. Viongozi wa eneo hilo wameeleza kwa masikitiko yao makubwa na kutoa rambirambi kwa familia za waathirika. Wamesisitiza kuwa msaada wa kiafya na kisaikolojia unaendelea kutolewa kwa manusura na familia zilizoathirika, huku taarifa zaidi zikitarajiwa kutolewa kadri uchunguzi unavyoendelea. Nikusihi mtazamaji wa Kasako Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Kasako Media. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.